Abuda. Airada. Ah, usiki walai kuna kawira hapa walai ya kapane walai tuishie. Lazima tufike. Ah, tuishie, tuishie. Cheki, daka kidogo, daka kidogo. Eh, halo. Ni aje? Oh, sawa sawa. Acha na kama. Daka tu, daka mbili hivi na kama. Piti. Alafu, cheki. Kuna mani nimeitiwa walai. Ah, wewe ina shida, ina shida. Sitapatana basi. Eh, lazima hiyo mboka nipitie. Ah, ina noma, ina fiti, noma. Fiti, fiti. Kabisa. Hello, mam. Eh, kupoa. Meshinda mamilion. Eh, na acha nipitie kwa kwako. Eh, this time nimeshinda. Toa. Halo, kwani mko wapi? Au, karibu na iko kote iko hapa mbele yangu. Au, fiti basi. Ah, akurugenzi. Oya, oya, oya. Niaje. Amko fiti. Yeah. Amko fiti? Mm. Eh, jo ndo nimefika manze. So ndo umekuja? Eh, ndo nimefika. Ndio tumeongea na wewe kwa simu. Eh, ni mimi. Ah, so kwa hii site yetu umekuwa kibet. Ah, vibaya sana, si ndio? Site inaitwaje? Playboy. Ah, thank you. Kabisa. So, eh. Ungeambia je watu? Ah, ningeambia watu kwa hii site wako na bet. Ni hapa? Eh. Naweza penda kuambia watu kwa hii site wako na bet. Na hii bet ni real. Na hii bet inasaidia watu sana. Na hii bet venye nimeshinda hii pesa, ndakula hii pesa na nijijenge na nianze hustle yangu kama kijana. Sawa. Eh. Na pia ungeambia una bet na pesa ngapi? Una bet na 30 bob unakula mamilion. Thank you. Kabisa. Cheki, mwezi kwa hivyo majamaa. Eh, dau zangu ziko wapi? Hali nzuri sana kukutangazia. Cheki, mwezi kwa serious. One AI, pesa zangu. Oya. Oh, deni gejo ningeenda na Mike. Nimeacha mboka ya 800 na bet hapa na kibeti ya Playboy. Hizi ni mambo gani sasa?